Kila chifu anajua ile shamba imegrabiwa kwake. Na anajua imegrabiwa na nani. So it should start from there. Ili tujue our land grabbers ambao wanatuletea matatizo ni kina nani. We want to treat those land grabbers vile tunatreat watu wa madawa ya kulevya na wauaji. Vile nilisema hizo zote inaelekea kifo. Ule mtu anauza madawa ya kulevya atahusia mtu mpaka akufe. Si ni kweli? Ule mtu ya mapanga atakata mtu mpaka akufe. Ule mtu ana grab shamba ataleta vita mpaka watu wakufe. Kwa hivyo those people should be categorized the same. Kama wewe ni land grabber, wewe ni muuaji. And that one we should not relent on it. Kwa sababu hiyo tabia imejaa Kisauni hapa. Watu wanavamia mashamba na hata wengine wanavamia shamba na kupeleka mwenye shamba kotini. Na kufungia mwenye shamba nje. Hiyo ni tabia ambayo lazima tuimalize. Na katika hiyo msako sisi tutaangalia kama kuna village elder ambaye anadeal na mambo ya drugs. Tutashtaki yeye na kutoa yeye kwa hiyo kiti. Kama kuna chief ama police officer ama mtumishi wa serikali yoyote ambaye anafanya protection, anakula hizo pesa ya drugs, tutafuta yeye kazi mara moja. Na mimi mwenyewe kama county commissioner, mimi na chair ile kitu inaitwa County Human Resource Committee ya kudiscipline watumishi wa serikali. Na niko na power ya kufuta. Kwa hivyo nitafuta. Hiyo msako tutafanya, na ndani ya hiyo msako tutaangalia wale wanahusika nayo. Kwa hivyo huenda kuna watu watapoteza kazi yao in the next few days. Muko na window kidogo ya kurekebisha. Kwa hivyo lazima watu warekebishe. Na pia wakati hiyo tutafanya mapping ya wale barons ya madawa ya kulevya na wengine. Najua hata hao mkiwapiga vita wanapigana. Lakini sasa sisi tumesema tuko tayari kwa vita hiyo na tutapigana nayo. Chief, nikielezwa unapita kwa hiyo barabara na pombe iko. Na ni mahali inaonekana na unapita hapo kila siku. Uko na maana kuwa kazini? Ama jirani ya ofisi ya chief, hii ni ofisi ya chief, pale kuna mahali inauzwa pombe. Na inauzwa pombe kila siku. Tukifanya hiyo msako, wananchi mtupatie hiyo information. Andika tu. Sema bwana sisi mnazunguka bure. You are using a lot of energy and resources. Na mahali pombe inauzwa ni mbele ya ofisi ya chief. Siku hiyo ndio mtaona nikibadilisha rangi. Mimi nakaa mweusi, siku hiyo nakaa mweupe kama Mwarabu. Chief, I want you to watch your neighborhood. Watch your neighborhood and you take action. Unajua chief hapo na power nyingi sana. I keep telling them. Si wanawaambia kwa mikutano? Chiefs have a lot of power. Akiamua kukumaliza, atakumaliza. Akiamua kumaliza mwizi, atamaliza. Akiamua kumaliza pombe, atamaliza. But most of them are not exercising that one. Siasa imeanza. Na sisi wale tuko kwa security tusipokaa vizuri, inaweza haribika. Sisi ndio nguzo, tuweke siasa ikae vizuri. Hata ukiwa na mtu yako una support kisiasa, wewe msupport kimoyomoyo. Sijui kimoyomoyo ni nini, lakini
Yeah, support quietly. Kama kuna mtu unamchukia, wewe mchukie quietly. But as an administrator, as a person ambaye anafanya na serikali, hizo vitu isitoke kwa mdomo yako. Hapo ndipo tunapanda leo na bana na wewe kwa pale. Thank you.